Tukiwa bado mahakamani ni kwamba Seneta wa Kakamega Boni Khalwale alifikishwa katika mahakama moja mjini Kakamega akikabiliwa na tukma za kusababisha vurugu. Khalwale ambaye alikuwa ameandamana na Seneta wa Bungoma Moses Wetang’ula alikamatwa kwa kuongoza maandamano dhidi ya IEBC mjini humo. Hata hivyo Khalwale hakujibu mashtaka, mawakili wake wakidai kuwa tukma hizo zina nia ya kumdhuru. Upande wa mashtaka ulisisitiza kuwa tukma hizo zilikuwa sawa na pia kwamba kuna uwezekano wa Khalwale kufunguliwa mashtaka zaidi. Hakimu atatoa uamuzi Ijumaa ijayo ikiwa ni tarehe 3 mwezi Juni. Thank you.